Previously on Sonar. Ndani. La haula. Ndugu yangu, kumbe huko umekaa na mtoto mzuri una relax unakula maisha, deni langu hutaki kunilipa. Mnapigana mabusu ya shingoni. Na ukitoka hapo lazima pesa ya nauli umzingatie. Ila pesa yangu mimi hutaki kunilipa. Sasa sikia. Leo sitoki humo hadi unilipe pesa yangu. Naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Nabii. Kwani unamdai shingapi? Shemu, bwanako namdai 30,000. Huu ni mwezi wa pili ananizungusha. Baby, unashindwa kulipa 30 tu? Kaa kimya wewe. Baby, kama unadaiwa nisikwambie. Sinaona dharau zake shemu. Namuona, hata mimi ndo nadharau hivyo. Sasa leo nimekuja na askari. Aidha unilipe pesa yangu ama twende kituoni. Askari, niko hapa. Kwa hiyo KP, unanilipa pesa yangu ama nimuite askari afanye kazi yake tukalipane kituoni? Yaani bora twende huko huko ndugu yangu. Mwite askari tuondoke. Mimi niko tayari twende kituoni yani. Wewe una kichaa? Mwite askari tuondoke. Yaani bora umekuja hata kunisaidia huko. Askari! Yes sir. Njoo nichukue twende kituoni askari. Askari, jamaa mwenyewe ndio huyu hapa. Kwa polisi kutoka kituo cha kati, Mr. KP, kwanza sasa uko chini ya ulinzi. Paka pale utapolipa deni la wao. Afande, mimi nipo tayari twende polisi. Mmesema mnamdai 30? Ndio. Hii hapa ni shilingi 60. 30 nyingine ni kwa sababu ya usumbufu. Unaweza mkaenda. Sawa, sana. Jamani, msiondoke, naomba mnisaidie. Tukusaidie nini? Uendelea kula roda hapo. No, unahitaji msaada wenu. Haya, sema tukusaidie nini? Jamani, nyie mnaweza kwenda tu. Hakuna shida yoyote. No, msimsikize jamani, huyu mwanamke sio mtu mzuri. Tizameni anamkia huwa kuangalieni. Wewe umerogwa sio bure. No, jamani, naomba nitondoke wote. Mnisaidie. Kama vipi chukua kisu hapo mkate mkia wake. Tuondoke. Kitu gani hiki kinaendelea katika maisha yangu? Na kwa nini nimeingia kwenye mfumo huu wa maisha? Na nitatokaje?
Kima uza uza Dunia hii ya sonayo Nima uza uza KP anaona mauza uza Ah, mzoo Mikia. Karibu. Ah, asante. Hivi mzee hili swala unalichukulia kimasiara masiara eh? Kwa hiyo unalichukulia serious au sio? Ndio maana nimekuja hapa mwanangu. Yaani yule demu tangu jana ana uwezo kuingia chumbani kwangu hata kama nimefunga mlango kwa mazingira ya kutatanisha. Kivipi? Oya, mimi nikiingia chumbani kwangu, nafunga vizuri mlango wangu nafunguo kabisa. Lakini cha kushangaza yule demu anaweza kuingia bila hata mimi kumfungulia. Oya. Ayo mambo inawezekana vipi KP? Au umechanganyikiwa mwanangu? Oya mwanangu, mimi sijachanganyikiwa. Ila huku tunapoelekea huku nitachanganyikiwa. Tena nitachanganyikiwa haswa. Kuna muda akili yangu inaniambia nikuamini lakini napata kwa kasi. Mzee, wewe unanifahamu mimi vizuri sana. Siwezi kufanya masihara wala jokes kwenye swala kama hili ujue. Na akiingia unafanya nini? Anakuja tu kunitishatishia, kutaka kuniua, tizama na hapa shingoni. Alikuwa kanikaba hapa ndugu yangu. Ila bahati nzuri Masawe alikuja pale nyumbani kutaka kudaela yake, ndio hiyo ikawa pona pona yangu. Ah! Naona mzee, naona mzee. Ndio hivyo mwanangu. Yule demu anamkia, alafu cha ajabu watu wengine hawaoni huo mkia. Na inakuwaje unaona yeye peke yako? Mimi sijui yani. Sijui ndugu yangu yani. Sasa sikia. Nataka nikupeleke kwa mtaalamu mmoja kiboko kulikweli. Yeye atajua namna kukusaidia. Ah, fresh nipeleke mwanangu, nipeleke yani. Ngoja nimalizie shughuli zangu hapa afu tunaenda. Baridi mwanangu. Umefanikiwa kumuua? Hapana. Aa! Kwa mara ya kwanza umevunja kiapo chako. Yeah, sijui imekuwaje. Hujui? Kama hujui nani atajua? Sona, kumbuka usipomuua wewe, anaweza akakuua yeye. Na akaukata mke wako ili awe tajiri. Hupaswi kumuonea mwanadamu huruma. Kumbuka ni maadui zetu wakubwa. Najua. Siku ya pili hii tupo katika ulimwengu ambao sio wetu. Na tulitakiwa tu tumeisha rudi. Lakini kwa uzembe wako wewe, bado tuko huko hadi sasa. Sio uzembe Nora. Nimejitahidi kadri uwezo wangu kutaka kumuua lakini inashindikana. Kwa nini shindikane? Kwani umeua wangapi wewe? Nimeua wengi. Ila huyu imekuwa ngumu. Kama vipi tuondoke tu tumuache? Sona, unajisikia unachokiongea wewe? Tukiondoka hapa bila kumuua wewe kijana, Malkia hatanielewa na wewe pia atakwenda kukuua. Kumbuka huyo Malkia ni mamangu na mimi ndo binti yake wa pekee. Hivyo haitakuwa rahisi yeye kuniua mimi. Kumbuka kuhusu kaka yako. Na alikuwa ni kijana mpendo wa Malkia, lakini akamua kwa sababu ya kulinda sheria za ulimwengu wetu. Sasa mimi nifanyeje? Kamua wewe kijana, kamua tuondoke, maana kadri tunavyozidi kukawia, ndivyo adhabu inavyozidi kuongezeka. Unanipa wakati mgumu Sona. Kuna kitu kingine kinanivuruga Nora. Kitu gani? Leo nimejikuta nikimkisi. Na wakati namkisi kuna hali nilisikia ambayo sijawahi kuisikia kabla. Unasema namkia? Ndiyo namkia. Umemwona kabisa kwa macho yako? Ndiyo, nilimwona live kabisa kwa macho yangu. Hao viumbe wanaitwa melania. Ni viumbe adimu sana kuonekana kwenye macho ya kawaida. Na ikitokea umewaona watakuwa ndama sana. Mimi
kabisa hao viumbe kwa macho yangu. Nilihadisiwa tu na marehemu babu yangu. Na mkia hao viumbe ni mkia wenye thamani kubwa sana. Endapo ukiupata utaishi maisha ya kifahari mpaka unakufa. Kwa hiyo hapo tunafanyaje ili unisaidie? Shika hii. Huu ni unga. Utachanganya na maji ya mvua. Kisha akija utamwagia, ataishiwa nguvu. Na kama utataka utajiri, basi utakata mkia wake. Utakuwa na pesa, hakuna kukufikia hapa chini. Yaani hao viumbe ukipata tu mkia wao, utajiri nje nje. Yaani wewe na umaskini ndio bye bye. Na ndo maana mtu akifanikiwa kuwaona wanamuinda ili wamuue, kwa sababu wanajua ni mke wao ni dili. Umemkisi mwanadamu? Ndiyo, ili nibidi nifanye hivyo. Lakini baada ya kufanya hivyo, nimejikuta nikisikia raha ambayo katika maisha yangu yote niliyoishi sijawahi sikia. Tumefanya kosa la kuchelewa kurudi. Tumefanya kosa la kuchelewa kumuua huyo mwanadamu. Unakwenda kufanya kosa la tatu ambalo ni baya zaidi. Unakisi na mwanadamu? Mimi sijui imekuwaje. Malkia, hata kusamehe, hata nisamehe na mimi pia. Kumbuka miongoni mwa vitu tunavyokatazwa na kusisitizwa mara nyingi ni kutokuwa na mahusiano na mwanadamu. Halafu wewe unataka kukiuka? Nora, nisaidie basi. Nitakusaidia kumuua. Hapana, nitamuua mwenyewe. Hapana, mimi ndo natakia nimuue kwa sababu mimi ndo nilipewa jukumu la kuja kukulinda wewe. Na mpaka sasa nimeshafanya makosa ambayo yatanisababishia adhabu. Okay, lakini kwa sasa acha nikamuue mimi. Na kuahidi sitoshindwa. Apia. Sona, kumbuka usipomuua wewe, anaweza akakuua yeye na akaukata mke wako ili awe tajiri. Kumbuka ni maadui zetu wakubwa. Nimekuelewa. Oya mzee, fanya ukweli mwanangu tupate hela. Au unafurahia maisha yetu ya kifukara? Hamna nafurahia maskini mzee wangu. Fursa hiyo mzee. Ukisikia kulala maskini kwa mkatajiri ndo huko sasa. Yaani akija unampiga hiyo dawa. Na kama utashindwa kumkata mkia, nita mimi mzee wa kazi. Tunamkata, tunakwenda kuwa matajiri. Vipi mzee, mbona kama upo hapa? Ni kweli, ila namuonea huruma ujue. Huruma nini babu? Au unaenjoy hali yako maskini? Hakuna mtu anaenjoy maskini mzee wangu. Ndio hivyo mzee. Utajiri una mambo mengi. Watu wanatoa kafara mpaka watoto zao kuwazaa, wengine mama zao, ili tuwe matajiri. Sembuse wewe unaambiwa mkate mkia mtu ambaye hata humjui. Si fursa hiyo mzee wangu. Da, lakini kweli mzee. Nawishi siku moja na mimi niwe namiliki gari ya kifahari na mjengo mkali nini. Sasa je, haya yote yanawezekana kama tu utaweza kukata mkia ule manzi. Nitafanya hivyo mzee wangu. Baridi mzee, wewe fanya kweli, mimi nakutegemea. Au sio? Usiwaze mwanangu. Oya mzee. Kama kawaida. Inakuaje? Fresh niambie. Alo, jana umenitengenezea simu alafu leo tatizo limejirudia tena ndugu yangu. Da, pole sana mwanangu, hebu. Oh,
roho ya mwanangu utaniwia radhi, kazi yako siwezi kuifanya. Unamwona yule mtoto pale? Mimi namuelewa kinoma, acha nikaforce bahati yangu. Dada, sister, sister, we dada. Ah, dada eh. Sister, sister, sister. Naomba unielewe basi mrembo, nipatie tu namba yako ya simu. Eh? Mrembo. Yala. Na ukome! Umekuja tena kuniua? Yeah. Okay, fanya kilichokuleta. Mapenzi yamenibadilisha. Squeezy sinaga ubabe. Siwezi kukua KP. Kwa nini? Sijui. Bye.